want peace. I want problems always. Hello. Ushapata wale watu ulikuwa unatafuta? Niko na watu wawili hapa hivi, sijui nikutumie picha zao uone kama unaona damu ya nani inaweza kuwa mzuri. Tebu acha nipige picha nikutumie. Hello. Oya, tulia bro. Sijapiga picha, nini mbaya? Nilikuwa naongea kwa simu. Sukae chini, relax bro. Sijapiga picha yako. Oh, umeona hizo picha? Eh, yeah, unaona damu ya nani inaweza kufita hapo? Ah, huyo mnyama amevaa chain? Bro rada. Ah, huyo ndo tunamtoa sacrifice leo. Ah, sawa wazi. Hebu cheki bana wewe. Nini bana? Wewe unajua bana mimi ni msee nategemea nyumbani bana. Mbona unataka kuniua mapema hivi bana? Hai bana. Mbona unasema unataka kupeleka wapi picha yetu? Bro sijatumia. Simi ndo niko na chain. Eh? Si wewe mimi naongelea msee mwingine hapa. Bana ni kwa tumekaa hapa Morio. Eh? Mimi nategemea nyumbani bro. Sasa ukitegemea nyumbani na mimi nakuhusu nini? Mimi na familia na tegemea jamaa. Mbona hapo? Picha mimi sijawapiga, nimewapiga picha sana ngoma mzee. Sasa hii tu sahihi hapo. Cheki Morio hapana. Sasa picha ni kwa simu yangu angalia nimekupiga picha. Ushapiga tayari, ushatuma Morio. Nimetuma na wapi? Hai bro, acha msema ukweli. Hai sema ukweli bana. Mimi sijakunua saa hii man. Man mimi hai. Mimi hai. Familia na nitegemea man. Jamaa nini mbaya Morio? Hebu tueleze vizuri. Kweli bro. Ha? Hakuna msanienda kudedi, nilikuwa kwa simu, nilikuwa naongea na ndugu zangu. Uliongea naye ukasikia tu mwenye. Mimi ndo niko na chain Morio. Sasa yeah. Kama uko na chain maanisha unakufa. Ai Morio bana. Unapata hapo hivi mama. Unasema aje mwenye amevaa jeans? Eh bro, rada. Eh bro, rada. Eh? Wewe ni mwanzo tunategemea na familia. I don't want peace. I want problems always.